Aise, watu mlikuwa mnaisubiri Zai. Hello, karibu sana msikilizaji, tunasonga mbele kwenye mwendelezo wa simulizi ya Zai iliyotayarishwa na Rita Story, na mimi kusimulia ni rafiki yako Lucas Lumbas. Na tulipoishia ni baada ya kuona kuna mtu ambaye ameingia, ambaye ni kama rafiki tu wa Zai, anaitwa Jasmine. Zai anatuambia huyu Jasmine ni mtu ambaye tumekuwa pamoja na tumesoma pamoja toka huko shule za msingi mpaka hadi chuo, na ni moja kati ya watu nisiowapenda kupita kiasi. Yani mimi na huyu bidada ni maji na mafuta, hanipendi simpendi na azivi kabisa. Sasa Zai anatuambia kwamba kwenye kundi letu la umoja na yeye yupo, na kila trip lazima awepo, na kisha kuwepo tu lazima tugombane, kama si kwa maneno basi kwa ngumi. Na safari yupo na jambo jipya, jambo ambalo anahisi anaweza kunitikisa nalo. Jambo hilo ni lipi? Tunaendelea msikilizaji. Basi bwana, picha lilianza baada ya wote kutoka vyumbani mwetu na kukutana mahali pa kupumzika. Ndo nikakumbana na huyo kijuso mwenye sura kama ya nyumbu mzee. Kuniona tu akaanza ya kwamba, oh jamani Zai, sija kuona kitambo jamani. Kulikoni bibiwe, mbona kama umekonda kama una umeme hivi? Msikilizaji, mimi wasitaka gishobo na yeye. Nikamwambia kwamba ndio ninao, ila kanipa babako. Vipi kwako kuna giza? Walau nikupatia hata upate mwanga kidogo. Bibi kusikia hivyo akamind na kuniambia kwamba alafu fala we, nishakwambia toka kitambo na hao maswala yako ya kumtaja babangu kwenye mdomo wako, naomba ukome. Ndio maana umechunda kapi la nazi. Nikamwambia oya, Bekishtobe, hebu naomba unaangalia vizuri. Hivi ninaonekana kama nina mood ya kugombana na wewe saizi? No, right? Haya. Funga bakuli lako, maana moto wangu ukiwaka unajua wazi kuzima sio rahisi. Niliongea na kupokea kinywaji nilichoagiza. Mpambe wake huyo Jasmine kijuso akasema kwamba ila kwa Zai jamani, umekonda sana shoga yangu. Yaani kama unaumwa kwa shako au utakuwa umeachwa. Alivyosema hivyo, Jasmine kijuso akaitikia kwa kusema kwamba aachwe kwani ana bwana. Nilitulia tu kumwangalia. Aliendelea kuzungumza akasema kwamba hapo penye alipo kachunda, hana hata kumwambia mambo. Zaidi tu kila mtu anamuona kama samaki aliyeoza. Ila mikosi jamani. Mpambe mwenzie akaambia kwamba hapana bwana, kusema kwamba bwana hana ni uongo, ila nahisi tu huenda nyumbani kwao watakuwa wamefilisika. Jasmine kijuso akasema kwamba alafu muongea la maana kweli shoga yangu, nahisi kwao watakuwa wameanza kushuka kiuchumi. Maana kama ungekuwa na hali nzuri kwa sifa za familia yao, hadi muda huu wangeshamnunulia gari lingine. Ila kwa kuwa maisha yao yanaenda kubomoka, wameshindwa kufanya hivyo. Basi rafiki mpambe ama Lucy akajibu ya kwamba atakuwa na hali ngumu sana, ila sio mbaya mwaya Zai, maisha ni kupambana tu na maisha ni kupanda na kushuka. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa. Msikilizaji, unajua muda wote nawasikiliza hawa. Yaani nilijua kujikaza ise. Maneno yote hayo waliosema nimekaa kimya. Nimejikaza, ila sasa naona wanataka kunipanda kichwani. Nilimgeukia Lucy, aka Lucifer. Nikamwambia kwamba wewe, na kuita tena wewe, kaa mbali na hii vita. Tena ukae mita 100 mbele, unanielewa? Hito atakuwa umefirisika. Hivi ukiangalia familia yangu, unahisi inaweza kufirisika kirahisi namna hiyo? Ama unafikiri utajiri wetu ni wa madeni kama alionao babako? Kuacha kutwa tu anatoa watoto wake kafara. Hapo umebaki wewe tu, simbilisi mwenye sura kama kasongo mzee. Alafu nahisi damu yako ilishakataliwa pande zote za kuzimu. Maana mtoto mdogo una dhambi hadi yani unasemezana na shetani uso kwa uso. Lione shape lake lilivyo baya kama figa ya shuhudi. Shape imejikatakata, ieleweki kiuno kipi kalio lipi wala hips ni ipi. Lipo toka nyumbu. Na siku nyingine yani ukisikia naongea na huyu kaaba mwenzio, huo unakaa kimya. Ukijitia uchizi kuingilia. I say
Wewe unajiona kama umechachuka kama mbilimbi changa, kama bilimbi changa. Basi mimi nitakutia na ndimu, shenzi wewe. Na wewe mwenye kupendezeshwa na hela za chuma ulete. Unaona uchumi wa familia yangu umetepeta yani kama ngoja kwanza nisiwatukania yani wazazi wako. Nikaja kupata hapa na kifo cha ghafla. Mkaja kusema nimemuua wakati uchawi wake mwenyewe ndio umemuua. Yani kama alivyo mchawi mama yako basi wewe kabisa, yani wewe ndio kabisa. Alienda kukupikia kwenye jungu kula kuzimu. Toto ina sura mbaya kama malaika wa motoni. Na safari hii na kuonya binti wewe, kaa mbali na mimi. Narudia tena, kaa mbali na mimi. La sivyo. Baada ya kuambia maneno yote hayo, akanijibia kwamba la sivyo nini? Unataka kusema kwamba ni utanipiga ama utanifanya nini yani? Ongea sakafyuka wewe. Nikasema sakafyuka mwenyewe na ukoo wako wote shin zako. Baada ya kumjibu hivyo, alitaka kujibu ila Aziza alikuja na kututuliza. Jasmine Kijuso akajifanya eti nikasha panic, madai hataki kutulia. Nikamwambia Aziza niache kwanza, nikamzibua akili kidogo maana naona kama kashanisahau mbo huyo. Aziza hakuniacha. Akanishika na mdao sasa amechukia balaa. Mimi sikutaka kuendelea kupigishana makelele. So nikamwambia kwamba haya, niache nikakae mwenyewe. Aziza hakuamini kama nataka kwenda kukaa. Naona alihisi nitakuwa nataka kumpiga Jasmine Kijuso. Kwa hiyo akanisemesha kwa siri kwamba wewe naye si utulie, lakini mbona unakuwa hivyo? Yeye unapoteza muda wako kugombana na jitu ambalo halina mbele wala nyuma. Lipo tu kama kuku wa mganga. Nikasema Aziza naomba niache bwana. Aziza akasema nikuache ndio wapi Zai? Si uone haya basi. Wewe unaona hii sehemu kabisa nafaa kufanya upuzi kama jamani. Hebu ona aibu basi, mtoto wa kike. Nikasema kwani wewe vipi? Nimekwambia nataka kugombana na nani? Nione aibu yani kwani mimi natembea na kinyesi usoni ama? Hebu niache bwana. Niongea hivyo. Nijitoa kwake kwa nguvu na kwenda ukaa. Na wengine waliokuwa mbali walianza kurudi. Naona ni baada ya kuona mivutano. Sasa alivyo na akili za panzi, wamekuta kila mmoja amekaa kivyake. Alafu wanafika na kuanza kuuliza eti kuna nini? Hasira yangu haikuniruhusu kumjibu mtu. Nikakaa zangu kimya. Sheila, huyu ndio kiongozi kwenye kundi letu. Akakazana kuuliza. Dada mishipa ya shingo ikamsimama kama mizizi ama mzizi wa mti wa mbuyu. Jamani, kwa hasira tu nikamwambia kwamba kwani wewe siji sheria, siji Sheila. Hivi kusoma hujui na picha uone? Au unataka ni tuanze kuzozana tena ili upate faida, si ndio? Huyo Sheila akajibu ya kwamba jamani, mimi nimeuliza tu maana niliona Aziza amekushikilia nikajua tu mtakuwa mmeanza magomvi yenu tena. Nikamwambia kumbe unajua tuna ugomvi Kumbe unafahamu kabisa tuna ugomvi usioisha. Sasa kinachokufanya ulize nini sasa? Au unataka kuandika habari za muda ama? Nikasema akasema kwamba dada basi usije kunimeza bure. Nikamwambia kumeze nani? Binti una mwili kama kiboko mwenye mimba. Hebu nifunge zangu mdomo mie maana naona hapa kama mnataka kunitafutia kesi tu nije kwenda jela bure. Basi nilitulia zangu na kushushia kinywaji changu. Nilivotosheka nikaingia zangu kwenye maji na kuanza kupiga mbizi. Raha kama hizi ndo nazipenda. Yaani hapa roho kwatu yani. Na sitaki mtu akuja kuniharibia mudi yangu kizembe. Maana moments kama hizi kwa maisha sasa ni ngumu kuzipata. So acha ni enjoy. Kwa raha zangu nilicheza na maji nusu nigeuke samaki mtu sasa. Ni vile tu nilikosa mkia wa nguvu. Ila ningeupata huo, mbona ningekuwa samaki mtu. Na mbizi za kisamaki nazijua sana. Basi mwenzenu niliendelea kuenjoy, nikawa nikichoka na jilaza na kupata kinywaji laini. Mwili ukipata pumziko kidogo narudi. Muda ukaenda ikafika jioni, muda wa boys kuja. Nimesemaje? Muda wa boys kuja. Yes, kwenye kundi letu bwana kuna boys na ukiachana na kuwa na hao maboys, kila mwenye mpenzi huwa anakuja na mpenzi wake. Ikiwa huna mpenzi unakuja mwenyewe kama ulivyozaliwa. Sasa utakuja na nani sasa wakati hauna? Kwa hiyo unakuja peke yako. Basi bwana. Wenye wapenzi wao baada ya kuona muda umefika wa boys kufika, nikaona wanajiinua haraka na kwenda kubadilisha nguo madai wajiweke kimaaba zaidi. Mimi hiyo sikushangaa. Nilichoshangaa ni kuona Jasmine Kijuso eti naye kavaa kibikini. Yaani kibikini hicho yani ni vishanga tu. Mbea mwenzangu Aziza akanifinya na kusema kwamba wewe, hivi huyu Jasmine hicho kidude alichovaa hivi umeona kilivyomkaa lakini?
Msikilizaji, mnajua yani sijasemeje. Mnajua yani, ngoja tu niseme kitu na sio kwa ubaya wala kwa hivyo no. Msije kusema kwa sababu labda ni adui yako ndio maana unamsema hivyo vibaya zaidi. No, ako. Mimi siku zote hata ukiwa na beef na mimi, ila ukiwa mzuri nitakusifia tu. Tena kiroho safi kabisa. Ila sasa huyu Bishostito ana shape kama jiwe la kunolea visu. Unaifahamu lile jiwe la kunolea visu? Ndio shape yake. Alafu kaenda kuvaa bikini. Yo! Tena sio bikini tu. Bikini iliyotengenezwa kwa vishanga. Yo! Yaani imekaa kama cheni, si cheni, ila ndio inaitwa bikini. Sasa na shape ya bibie alikuwa kama katuni wa kuchorwa. Sio siri jamani. Unafiki mimi sipendagi wala kujibana siwezi. Nijikuta tu naangua kicheko, kila mtu akanigeukia kuniangalia. Kabla ya kuuliza nacheka nini, wote si wakajiangalia kwanza. Mwenye shape lake kama jiwe la kunolea visu alijishtukia mapema. Akasema kwamba unacheka nini sasa? Ushamba tulione. Nikasema heri mimi mshamba, ila sio kwa mdude huo uliovaa. Na kwani hivi jioni kwamba shape yako imefukuzwa shule? Na sio shule tu, hadi makao makuu ya mbingu. Akasema kwamba Zai, naomba unikome. Tena unikome. Naona unanitafuta. Wewe kama hujiamini ni wewe babu. Ila mimi najiamini, tena ni mimi ni mzuri kuliko wewe. Nikasema mtume, sema tena. Eti mzuri kuliko mimi. Dada, ungekuwa kama mimi, ungeongelea makalio badala ya mdomo. Hebu niangalie kwanza vizuri. Kila kitu niteke. Au nigeuke, labda mbele hapa kutoshi. Mtoto niliumbu nikaumbika. Achana na wewe mwenye shepu kama vile uliwahi kukaa kabla hujakauka. Na tena utakuwa ulikaa kweli. Maana udongo uliotakiwa kuwa kwenye makalio umehamia mgongoni. Ulikaa kabla hata hujakauka. Ila ringa mwaya, uumbaji haujirudii, sawa binti? Uumbaji ni wako ndugu yangu na familia yako. Ila hii kitu uliotupia leo, inahitaji ujasiri wa mwenda wazimu hivi. La sivyo toboy. Hebu geuka nyumbani kuone mshununu wetu. Nivongea hivyo. Akachukia, akaondoka sasa akiniachia sonyo. Mdada mwenzetu alichukia na kuniambia kwamba ila Zai upunguze mdomo. Sio kila saa kumsema mwenzio. Unasema shape siji, mbona shape sawa, kama shape unao ni nzuri sawa. Si ukae kimya, kwa nini kumsema mwenzio? Nikasema na wewe nikome. Unaingilia mambo ambayo yakuhusu bwana. Au unataka kusuhuzwa na wewe? Akasema kwenda bwana, wewe kila siku tu ugomvi unaanza, yani wewe usije huko yani. Kwa nini usitulie tu? Nikamwambia hivyo dada. Hivi mbona kama unataka kununua kesi? Kwani muongea nawe au? Sikia, kama kuongelea shape yake imekuuma, kanywe brufen ulale. Nilivyosema hivyo hakujibu. Badala yake akasonya na kuondoka. Nilimwangalia moyoni nikasema ya kwamba najua imekuuma, maana mwenyewe shape lako liko kama injini ya basi. Shape limeenda jando. Niachane na uumbaji wa Mungu bwana, nifanye mambo yangu mie. So nilivuta kiti nikakaa, mara vidume wakaanza kuingia. Kila mwenye mpenzi akaenda kumuhage mpenziwe. Mimi mpenzi wangu ni kinywaji jamani. So nilikaa zangu huko tulivu kabisa na kushushia kinywaji changu bila wasiwasi wote. Na mtakuwa mnajiuliza mwanzoni, si nilisema na mpenzi? Ndio, nilikuwa naye baada ya siku ile aliyopiga yule mwanamke wake, sijui mchepuko wake. Unadhani unakumbuka Kuna mchepuko wake alipiga Mimi sikutaka mambo mengi, nikampa wiki kuona kama amenyoka. Nikaona hajanyoka, ila ni nyoka mweusi. Na unajua binadamu kuishi na nyoka ni ngumu ni ngumu, na muda wote unakaa roho juu tu. Kuanza kugongwa, hata yeye mwenyewe hawezi kuwa na amani kwa kuhofia kupondwa kichwa. Sasa haya yote ya nini jamani? Na tena mtu hana hela. Maana ingekuwa na hela kidogo ningemfikiria. Na mtu asiseme eti ina maana wewe unawaza hela tu. No, jamani. Sasa na mapenzi ya kweli huna. Wewe hakuna mapenzi bila hela jamani. Kama yapo ni yako. Ila kwangu pesa na mapenzi ni kama ugali na mboga ndugu yangu. Sasa kama unaweza kula ugali bila mboga ni wewe ndugu yangu. Ila mimi Zai siwezi. Sasa pesa una na mapenzi ya kweli una. Okay, huna pesa, kwa nini umeshindwa kuwa mwaminifu? Na licha ya kuweza, dunia sasa hivi rafiki yangu mapenzi haendi bure duniani. Kwa sasa hivi dunia sasa hivi mapenzi ya bure. Lazima pesa iwepo. Na pale pesa inapokuwepo basi na mapenzi huwa ni mazuri zaidi.
Tuache unafiki. Hata watu ambao wameenjoy Valentine ni wale ambao wana hela, ndugu yangu. Hauna hela utaongea tu, lakini kuna karaha kama pesa ikiwepo. Tuache unafiki. Kwa mimi kwenye swala la mapenzi na pesa nachagua vyote. Kama una kimoja hapo mimi sikutaki. Pesa bwana. Na ili inoge zaidi uwe na penzi lililoshiba, na penzi ili inoge lazima kuwe na pesa. Kiufupi mapenzi na pesa ni sabuni na maji. Kwani penzi na mapesa tumeanza kuzungumzia lini? Tangu muda. Mbona tangu zamani tu? Sio mwaka wa 2000, tangu zamani. Haujawahi kusikia tu wimbo wa kwamba shilingi ya ua tena maua. Shilingi ya ua tena maua. Haya. Alafu anakuambia kwamba kwenye pesa mzee wa miaka 70 anabeba katoto ka 2000. Kwenye pesa mtoto analala na pesa. Unasemaje wewe? Sawa, leo imba ni wazee wa zamani hao. Sasa wewe mwenye moyo wa majaribio wa mapenzi, endelea kuchagua mapenzi bila pesa. Ukipigwa na upepo wa usaliti ndio utajua inabidi vyote visome. Ni mimi jamani, usije kusema Zai kasema vile. Mimi sijakufunza kitu. Mimi mwenyewe. Sasa wewe kamwache mtu wako etikisa hana pesa. Mungu akuzabe mbao ishie kwenye majuto kudadeki. Wewe unajua kesho wa mwenzio. Jichanganya, umenisikia hapa, afu mwenzio ana pesa eti sijaje ajakuletea zawadi kwenye Valentine na wewe unanyanyuka huko. Ogopa sana kesho mwanaume. Basi bwana, nilichukua simu yangu na kuanza kuchukua matukio moja hadi lingine. Sasa wakati mimi nikiwa zangu busy kuchukua matukio, kamera boom bwana. Nikashangaa kumuona mpenzi wa Lucifer. Nilishusha kamera yangu kwanza eti kisha nikamwangalia kijana aliyeenda kumpokea. Unajua ameniambia mimi nimekonda kama naumwa kwa shako. Ila ukweli ni kwamba bwana wake ndio mwenyewe kwa shako. Yaani kaka ni amekaukiana, sio poa. Mimi hata kama tunasema wanaume wembamba ndio mpango mzima, kwa hiyo unaona niseme tu niko tayari tu kuwa na tipwa. Kaka ngozi imeshikana na mifupa. Au anaumwa? Maana hapana, sio kawaida. Yaani ngozi haina hata nuru, imenyauka. Bala. Haya niache umbea mie, niendelee na nilichokianza. Jamani, simu yangu sasa nikaanza kuchukua pale matukio. Nirudi kuchukua wale wa kukumbatiana, nikawapiga picha. Wa kubebwa wakabebwa. Afu kituko kingine ambacho kilikuja kuibuka sasa. Ila watu. Yaani huku ni kutafutiana dhambi. Hivi mnajua Sheila alikuja na kibabu? Watu wanajua kunipa raja. Yaani Sheila huyu mtoto wa mtumishi wa Mungu ndo anakuja na kibabu. Tena kwa kumwangalia vizuri, huyu babu atakuwa alishastaafu miaka 20 iliyopita. Huyu ana miaka kama 89 kama sio 90. Hapana kwa kweli. Na jamani, nawaza mengi yasio na majibu. Na ninajua hata wewe ungemuona huyo babu ungewaza kama mimi. Tena pengine ungefikiria zaidi hata ya mimi. Maana hapana. Alafu mbona anatembea upande? Hajafanya operation ya kongosho kweli huyo? Ama anabusha? Jamani ni kesi. Mungu saidia asije kufia uwanjani. Maana wote tunaenda rumande kuipa polisi ushirikiano. Ila yote kwa yote Sheila ana ujasiri wa hali ya juu jamani. Saluti na mitano tena. Mungu hebu nifunge mdomo mie. Niliendelea na kazi yangu huku sasa mimi nikisubiri kumuona wa Jasmine Kijuso, ila hadi watu wanaishia sikuona akienda kumpokea mtu. Sasa nikajiuliza, kava ule mdude wa nini sasa wakati ana mtu? Au ndo yuko mawindoni? Maana kuna vijana waliokuja bila wapenzi wao, kwa hiyo huenda mmoja wao akawa mawindoni. Ila kama yupo basi kazi anayo. Maana sio kwa pigo hizo. Basi bwana, baada ya vijana wote kuingia, Francis, mmoja wa vijana waliokuja single, akaja kunisalimia pale. Nikapokea salamu kisha akanitambulisha kwa rafiki yake. Rafiki yake huyo aliitwa Sean. Nilikakafani vile handsome tu na nusu. Kijana akapanda hewani, kifua kimetuna, ishara ya kuwa amenyanyua vyuma ipasavyo. Jamani, macho yangu ni kama scan hivi. Yaani sekunde tu nishachunguza kuanzia nywele hadi ukucha wa mguu. Kwa haraka tu nikasema huyu hawezi kuwa single. Ila amekuja tu mwenyewe kwa sababu hajawa sure na mahusiano yake.
au tuseme bado anataka kupita pita tu, maana kwa jinsi alivyokuwa eti jinsi alivyo single ni big no. Yani nakataa, hawezi kuwa single hata kidogo. Hawezi kuwa single, hawezi. Halafu kwanza mtu siku hizi kwanza mtu wa namna hii kwanza mimi simtaki. Simtaki kabisa. Maana kuwa na mtu wa aina hii ni sawa na kuanika dagaa nje sehemu iliyo na kunguru wa kutosha. Alafu bila pressure ukaingia ndani kuangalia tamthilia. Ukirudi nje utakutana nini? Utakutana kweupe, si ndio Ile weupe wake utakuta alama za midonyeo ya kunguru. Si ndio? Ama tuseme basi ni sawa na kupanda mti wa mapera au miwa karibu na shule. Bila shaka mawe na mabua yatakuwa kwa wingi. Na mwisho wa siku nabaki na nini? Na majeraha. Iko hivyo mtu wangu. Wanaume mnaowaona ni handsome ndo heartbreaker wa nguvu. Sasa jichanganye useme sikukwambia. Mie shanikuta mwenzako basi bwana. Wewe niacha maneno mengi. Sasa bwana alinisalimia na mimi kutulivu nikapokea salamu yake vizuri kabisa. Na baada ya salamu Francis akaniuliza kwamba vipi, mbona umekaa hapa ujaja na Mr. G? Huyu ni ana upuuzi mwingi. Ndio nini sasa kumuulizia mwanaume mbele ya mtu kama huyu jamani? Au ni kama anaweza kunizibia riziki? Sijapenda kwa kweli. Na wewe ndio najua nimesema ni wa kukimbia, ila sasa haina maana kuwa hawafai kwa matumizi. Na sitaki kujielezea, ila jua tu hawafai kuwekwa moyoni, ila kwa matumizi ya picha wanafaa. Kwa hiyo we kama unaona moyo wako ni kama makuti, kwamba ukitiwa njiti moja tu unashika moto, kimbia tena usiangalie nyuma. Ila kama unaweza kubaki walau test mitambo sawa. Basi baada ya kuulizwa vile nilijibu kavu tu nikasema kwamba nilishaachana naye. Sasa na lenyewe hivyo lijinga eti baada ya kusikia hivyo likasema kwamba we imekwaje, mbona mlikuwa mnaendana sana? Aisee, nilimpiga jicho moja tu. Liitosha kumfunga mdomo hata kabla hajamaliza kuongea. Shenzi kabisa. Uzuri hata kabla sijasema kitu, sana kaambia kwamba bwana, sio mambo ya kumuuliza mtu bwana. Zai, sorry kwa niaba yake, samani sana na naomba tukache kidogo. Kwa mbali muonesha kuwa na akili. Niliwaza hivyo na kujibu kwamba okay, asanteni sana. Kisha hao wakasepa. Basi bwana, ratiba zingine ziliendelea. Wenye wapenzi wao walienjoy kwa namna yao na tusio na wapenzi tukaenjoy kwa namna yetu. Story, mziki, kula na kunywa ndio vilikuwa vimeshika nafasi, huku wenye wapenzi wao wakibebishana. Niseme tu kuna muda nilionea wivu. Nikana tamani niwamwagie maji, ila sasa nikajishikilia kisawasawa na kujitahidi nisiharibu furaha yangu kwa mambo yasiyonihusu. Sasa ukitaka kujua shetani ni mbaya, alihakikisha kila saa ananiambia hebu tupia jicho kwa Sheila mara moja. Nami nikiangalia tu naisha kuangua kicheko. Jamani, kwanza nimesahau kitu. Na sijui imekuaje nikasahau jamani. Au nimeanza kukua nini? Maana jinsi ninavyopenda mbea si wa kusahau kitu kama hiki. Iko hivi, baada ya watu wote kupokea wapenzi wao na kupeleka vitu vyao room, wakashuka na kusanyika pamoja. Yaani wakati watu wanakusanyika, watu walitembea na kuwapita Sheila na mpenzi, yani mpenzi kibabu ambaye alikuwa akitembea kwa kujivuta. Watu wakafika, wao bado wanajivuta tu. Kila mtu akawa anaangaliana na mwenzie kwa jicho la huyu mzee ni babu yake Sheila ama ni mpenzi wake. Nikaona watu wanapandisha mabega kuwa sijui. Chaombea nikataka kuropoka kuwa sio babu yake ni mpenzi wake, maana naona watu mnaongea kwa ishara za macho wakati mdomo upo. Ila nikajiambia mwana ukome. Na ili sasa kumudu mdomo wangu, nikachukua apple na kuanza kutafuna, huku sasa nikiwaangalia namna wanapopiga hatua kujivuta. Unajua kadri walivyozidi kusogea, kila mtu alishindwa kujizuia. Nikawa sasa na zoom sura zao, naona wanavobana vicheko. Moyoni nikasema hapa soon tu vicheko vitatoka tu. Ila bahati ilikuwa upande wao, kwani walifanikiwa kubana vicheko. Kibabu wa watu akafika. Badala ya mwanaume kumsogezea kiti mwanamke ndo akamsogezea kiti mwanaume. Akajivuta na kukaa. Na baada ya kukaa watu wakaanza utambulisho. Hapo ndo nilicheka na kuhisi kubanwa na haja ndogo. Unajua, baada ya Lucifer kutaka kuanza kumtambulisha bwana wake, Francis akamzoea na kusema kwamba we Lucy, mwache Sheila mtambulishe babu kwanza. Babu shikamoo. Aziza mikono mdomoni kuzuia kicheko. Nikasikia Sheila anasema kwamba I'm Francis, huyu ni mpenzi wangu. And guys, meet my man, Mr. Kwanzu. Toba. Sasa nikusikia hivyo alijikuta
akipaliwa na kinywaji na kubaki anakoa mfululizo huku akiweka macho na uso like seriously? Huni mpenzi wako? Mimi nishindwa kuvumilia, nikajikuta naangua kicheko. Wengine wakabaki kucheka kimoyomoyo huku wasioweza kubana vicheko kama mimi wakacheka vya kutosha. Jamani, najua sio vizuri na inawezekana Sheila alijisikia vibaya, ila nishindwa kujizuia. Na hata kama ungekuwa ni wewe, kwa namna watu walivyoweka sura zao, yani sio kwamba ungecheka, yani sio kwamba ungemcheka Sheila na babu, ila ungejikuta unacheka kwa image ya marafiki zako wanavyoonyesha. Yani sasa naona jikuta unashindwa kuvumilia kutokana na kumwangalia mtu ambavyo ni anajizuia kucheka. Yani kila mtu alikuwa haamini anachokiona, na wote wakabaki wakijiuliza binti kakosa nini hadi kwenda kutoka na kibabu vile. Tena ni kibabu Mwafrika. Msije kusema labda ni mzungu. Hapana. Mzee kwa jina tu na muonekano tunaonekana ni mzawa huyu. Huyu ni mzawa kabisa. Kwanzu. Ushasikia mzungu anaitwa Kwanzu? Hapana bwana, huyu ni Mwafrika. Mwafrika mzawa kabisa huyu. Basi bwana, baada ya utambulisho wa mzee wetu Kwanzu, wengine walitambulisha pale, na baada ya hapo ndo tukahamia kwenye haya mara. Ila niseme tu, kila dakika watu lazima wageuke kumwangalia Sheila na babu yake. Na ukiachana Sheila na babu yake, tukija kwa Jasmine Kijuso, alianzisha mazungumzo ya kila mmoja kuzungumzia mahusiano yake. Kabla hata hajafika mbali, Aziza akamuuliza, hii mada umeilenga kwa waliokuja na wapenzi wao ama kwa wote? Maana nikikuangalia huko mwenyewe. Sasa naye kuambiwa hivyo akajibu kwamba jamani, najua sio kwamba wote ambao tumekuja wenyewe pasipo wapenzi wetu, sio kwamba eti hatuna wapenzi, no, ila wengine wenzi wetu wako busy, ama wengine jamani wamesafiri. Kwa upande wangu mimi, mwanaume wangu hayupo Tanzania, yuko huko Ujerumani, hivyo asingeweza kufika. Ila kinachoendelea hapa anajua, so tunaweza kuongelea tu mahusiano tu pasipo shaka, ama kuna tatizo jamani? Basi wengine wote walijibu hakuna shida. Mimi nikaka zangu kimya. Nikaona ananiangalia kusema kwamba vipi bidada, mbona hujajibu? Ama kwa uko single basi watu hatutakiwi kuongelea mapenzi yetu? Huyu mpuzi ananitafuta sio bure. Nimwangalia na kutamani kujibu, ila nikaona haina maana, so nikakaa kimya. Kama anaweza analazimisha kuongea aone. Uzuri alishtukia kama nimempania, kwa hiyo akaachana na mimi na kuanza kusema kwamba so guys jamani, kama nilivyosema kuwa kila mmoja aelezee tu namna mahusiano yake alivyo. Mimi kianza na mimi jamani, mahusiano yangu na mwanaume wangu yuko perfect sana. Na mwanaume wangu ananipenda mno, na ukiachana na mwanaume wangu kunipenda, jamani rafiki zake pia wananipenda. Kwa hiyo kiufupi tu hali ya mahusiano yangu ni nzuri kabisa. Kwa namna alivyotaka kila mmoja azungumzia mahusiano yake na jinsi alivyoongea, kila mmoja alibaki akimwangalia kama kituko. Alafu mimi wala hata sikuwa na muda wa kumsikiliza. Ndio kwanza nilikuwa busy nachezea simu yangu. Wenye story na wapenzi wao wakaanza kuongea na kuelezea jinsi walivyokutana. Wakauliza maswali wakauliza. Vicheko na hongera nao vikachukua nafasi. Hizi story ni kama hazikunihusu kabisa. Hivyo kusikiliza niliona sio kitu cha lazima. Sasa baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu, kibabu wa Sheila akaniita na kuniuliza eti mbona nimekaa kimya, na akauliza kama niko single. Jasmine Kijuso, dada mwenye kiherehere chake mjini, akawahi kujibu kama vile kaulizwa yeye. Akajibu kwamba swala la yeye kutokusikiliza ni wivu tu unomsumbua, na kuhusu mpenzi yes hana, japo alikuwa ganaye. Sasa sijui imekuaje akaachana naye, labda angetuelezea ili sisi tulio kwenye mahusiano tupate kujifunza kupitia yeye. Yo. Aisenili. Kwanza nikimtukana huyu pimbi nitaonekana napenda sana kutokana. Ila hata nyesi mnaona jamani namna anavyonichokonoa Safari hii sikutaka mambo mengi na mtu. So nikajibu tu kwa upole kabisa, nikasema kwamba siwezi kuzungumza lolote kuhusu mahusiano yangu ya nyuma. Basi kwa dharau akajibu kwamba mahusiano ya nyuma, kwamba kuna mengine alio mbele. Na kwa nini unataka kuzungumzia? Mbona si tumeongea kwetu? Nikasema binti, nadhani nikisema siwezi kuongea naeleweka kabisa, kwa hiyo naomba usinilazimishe. Akajibu jamani, sasa kwa nini kupaniki kwa vitu vidogo tu kama hii jamani? Au ndio sababu ya mahusiano yetu kufa? Maana unakuaga na tabia mbaya sana, na kwa tabia hizo naogopa kusema kwamba unaweza kuzeeka bila bwana. Alivyosema hivyo, chawa wake Lucifer akadekea akasema hapo kwenye tabia mbaya ongeza na mdomo jamani. Dada ni ana mdomo huyu.
kama mashine. Yaani haangalii mkubwa wala mdogo. Ni kubwa bwaje tu. Na hata hivyo jali kuvumilia sana, maana kabla hatajamaliza nilimponda na Apple. Nilimponda na Apple la kwenye komo. Si unajua tena Apple lilivyo Apple ni kama jiwe fulani hivi. Apple ndugu yangu wewe kuliuma tu lazima ukaze taya. Sasa just imagine unamponda na Apple kwenye komo mtu. Jasmine Kijuso kuona hivyo akapanic na kutaka kuongea, ila kabla hajafungua mdomo wake nilichukua kinywaji cha France na kumwagia usoni. Bila kupayuka nikasema kwamba siku nyingine nikisema kitu naomba mheshimu. Umesikia? Puuzi wewe. Guys, mnaweza kuendelea. Nilisema hivyo. Kila mtu alibaki kwenye mshangao mkubwa. Wasiamini nimefanya kitu gani ndani ya sekunde tu. Sasa Jasmine mara zote huwa anataka kupewa attention na kila mtu. Basi akaitumia hiyo kama fursa. Neno langu moja tu, niguse uone. Na kwa vile moto wangu anaujua, akabaki kujipigisha mikelele bila kusogea nilipo. Sasa Francis akawatuliza pale. Wakaona kukaa pale ni noma, wakainuka na kuondoka. Huku mwanaume wa Lucifer akibaki nyuma kukusanya vitu vyao. Na alivyochukua vyote akaunga nyuma. Nikabaki na msinikiza kwa macho tu. Jamani, ukweli huyu kaka sidhani kama dishi liko sawa. Maana namna alivyoinuka kuchukua vitu na tembea aliyotembea kuwafuata ilikuwa ni vituko. Haya, baada ya wao kuondoka, watu tuliendelea mambo yetu kama kawaida. Na ilipofika muda wa kwenda kulala, kila mmoja akashika njia na kuingia room kwake. Usiku ulipita, kesho yake asubuhi tukaamka na kukutana pamoja kama kawaida. Bibi Jasmine hakukoma. Bado aliendelea kunichokonoa na kuona hivyo nikaona acha nijiweke mbali naye. Maana nikikaa karibu naye nitampasua bure. Hivyo cha msingi na sekondari ngoja nikae mbali. Na kule nijiweka mbali, ila bado hakukoma. Mimi sikujali, nikaendelea kujiweka mbali. Akaona uchokozi wake hautoshi, akaamua kuanzisha matambo kuhusu bwana wake. Yaani alihakikisha kila mtu anajua kuwa huyo mwanaume wake kamfia wala asemi neno mbele yake. Kila mtu akabaki anazungumzia uhusiano lao na kutamani kumuona huyo mwanaume ambaye bibie kila leo anatangaza sifa zake. Bado hilo halikunishtua. Kwanza nilikuwa busy na sana ambaye muda mwingine alitaka kuwa karibu yangu. Bibie kuona hivyo akazidi kuniandama kwa kuniwekea vigenge vya kunisema. Bado mimi sikujali. Akaona hapana, siwezi kufurahi ili hali yupo. Akaanza kutumia pesa kwa kununua vijizawadi vya hapa na pale na kuwapa wadada ili tu waweze kwa upande wake. Hilo kwangu hata alikuwa tatizo. Sasa baada ya kuona mambo yanakuwa mengi, akanambia kama vipi mimi na yeye tuondoke. Nikaambia sendi kokote. Yaani niache kula kisa mtu mmoja. Tena mtu mwenyewe Jasmine? No, haiwezekani bwana. Wewe muache afanye ujinga wake wote, akichoka ataacha, ila mimi kukosa raha kisa yeye. No, siwezi kabisa. Basi bwana, siku zikakata, nikaendelea kula raha zangu. Na ukaribu wangu na Sianu kazidi sana. Huko upande wa pili Jasmine Kijuso, roho ilikuwa inamkauka kuona na furaha. Ikabidi sasa akubali kushuka na kuwa mpole. Ila kushuka kwake hakukuondoa majigambo kuhusu bwana wake. Na kwa namna alivyokuwa akimzungumzia mwanaume, mimi mwenyewe ndani ya moyo nilisema kama anayeongea ni kweli, basi huyo kaka karogwa. Maana sio kwa maneno yale. Ila huenda akawa kweli, maana kuna watu wanajua kupenda sopo. Basi razi liendelea, ikawa zimebakia siku 3 tuondoke kurudi makwetu. Sasa katika hizo siku 3 nikaja ugundua kitu kuhusu huyu bibi Jasmine. Unajua ni kitu gani hicho? Ni hiki hapa. Jasmine bwana, muda wote ambao tuko huku alikuwa na tabia ya kutuacha na kwenda kwenye gari lake kuongea na simu. Na shida si kuongea na simu, ila kila mara alivyokuwa akienda kuongea na simu, alivaa heshima na kufunga ushungi ulioenda shule. Na akimaliza kuongea anavua na kurudi kwenye mavazi yake ya nusu uchi, bata zinaendelea. Sasa kitu hicho nilikiona zaidi ya mara 7. Nikaona huyo kuna mtu anamwandalia bomu. Maana nyumbani kwao tu hajawahi kuonesha utakatifu huo. Je, huyo mtu anayemuonesha hivyo ni nani? Mimi sina tabia kufuatilia maisha ya mtu, ila kwake niliona hii si ya kuacha ibaki nyuma ya pazia. Nikaanza kumpeleleza kupitia rafiki yake, huku nikiamini kupitia huyo nitapata majibu ya maswali yangu. Na kweli nikajua kuwa bibie anamuigizia bwana wake, na tena bwana anayeigiziwa ni huyo ambaye kila kukicha anamsifia kwetu. Sasa nikauliza, kwa nini ajichoshe kuigiza utakatifu kwa mtu wakati anaweza kupendwa na tabia zake hizo hizo?
Rafiki mtu akasema kwamba huyo mwanaume hapendi mwanamke mwenye tabia za kimjini, na kwa sababu bibi anataka ndoa, anaamua kumwigizia kwa kujifanya ni mtu wa dini sana. Baada ya kusikia hivyo nilicheka jamani. Nilicheka kwa furaha na kumuonea kijana wa watu huruma. Yaani Jasmine, huyu ninayemjua mimi, ndo anatengeneza picha feki kwa watu na kuonekana malaika, wakati mimi mwenyewe na ucharuko wangu kwa Jasmine siingii ndani. Simkandii Jasmine msikilizaji, no. Jasmine ni kichaa pro. Yeye swala la kunywa hadi kuzima hapo mbona ni swala kawaida. Afu sio kunywa tu, mtoto hadi bangi alikuwa anapuliza. Mungu amuokoe kijana wa watu. Basi bwana, baada ya kujua nilichotaka kujua, nikaachana naye, akabaki kufanya yake. Siku 3 zikaisha, kila mmoja akapaki vitu vyake vizuri, kisha tukasubiri baada ya chakula cha mchana ndo tuondoke. Sasa bwana, baada ya huo muda kufika na kula, Sheila na kibabu chake waliinuka na kwenda room. Sisi huko nyuma tukabaki tunapiga picha tu na kuchukua video za hapa na pale, ambapo tulitumia dakika kama 10 tu. Kisha kila mmoja akaingia room kwake na kuchukua begi lake tayari kwa safari. Sasa mimi nikiwa natembea tu mdogo huko nikichate, nikashangaa nasikia Sheila akiniita. Ita yake haikuwa ya heri. Haraka nikageuka na kukuta ananifuata sasa akiwa kajifunga taulo tu. Kwa wasiwasi huku sasa machozi yakimtoka, akaniambia kwamba Zai, Mr. Kwanzu. Kusikia neno Mr. Kwanzu nilishtuka, nikamuuliza kwamba wewe kimemkuta nini tena? Kwa sauti iliyojaa gugumizi na kilio akajibu kwamba mimi sielewi, ila kazima tu Mungu wangu, mimi jamaa sijinifanya. Nikasema we, unasema nini? Unasema kazima? Akasema ndio, kazima Mungu wangu. Jamani, nitamwambia nini baba? Nikasema hebu acha kulia basi, hebu nielezee vizuri, ni kazimaje kwa mfano? Akasema Zai, mimi sielewi mwenzako. Nikasema wewe vipi wakati wewe ndio uko naye au umemuoa? Akasema mimi sijamuoa, na hapa tena mimi sijamuoa. Nikasema sasa kama hujamuoa, amewezaje kuzima mwenyewe? Akasema Zai, kweli mimi sijafanya kitu, ila tuko tu kwenye safari, mimi nikaona kama anaendesha mwendo mdogo, kwa mimi nikaamua kushika usukani ili niendeshe mwenyewe, ndo akazima. Nilisema kwamba nilijua tu iko siku utakuja kufikia hapa. Wewe unataka kwenda mwendo mkali kwa barabara ipi? Kwa gari ipi yani? Kwa gari lile? Wewe umejua kutafuta matatizo. Nilivyoambia akasema Zai, jamani usinicheke bwana, mimi naomba tatu kamwangalie kama ni ajafa jamani, then unisaidie kumwamsha. Nikasema we, thubutu yako. Balao itafuta alafu mimi ukaniunganisha na mimi. Wewe cha kufanya, ita watu wote warudi wakamwangalia. Na kama akafa polisi waitwe, kisha taratibu zingine zitafuatwa, ila mimi kwenye huo msala hapana, sipo. Akasema Zai, jamani Zai, sawa bwana, mimi nimekuelewa, mimi siwezi kuwaita ikiwa huko ndani jamani mtu yuko mtupu. Nikasema wewe vipi? Sasa ndio kamvalisha, sasa unataka mimi nikamvishe ili iweje sasa? Nipate laana ya kuona viungo vya kale? Wewe nenda kamvalisha bwana, then ita watu bwana. Ila mimi kuingia huko eti nisaidizane nawe, hapana. Yaani nishuhudie viungo vya kale, hapana. Wewe nenda. Sheila alihisi kuchanganyikiwa. Haraka alirudi ndani. Mimi nikabaki kujifanya sijui kinachoendelea. Chaguo la kutoka na kibabu lilikuwa ni lake bwana. Yeye babu kamlaza vizuri tu kifo cha mende. Babu anaendesha gari yake Toyota ya mwaka 26. Ya mwaka 1926, anaendesha taratibu tu. Yeye anakuja na Lamborghini na nini Lamborghini. Anakuja na Ferrari. Anakuja na zile gari zile za F1, zile za speed, zile gari za mashindano, vile vigari vidogo vya mashindano. Eti anamgeuza, alafu anakaa juu anaendesha usukani. Unataka kuua? Mimi nienda kwenye gari huku sasa. Nyuma bibi alihangaika kumvalisha kibabu chake, na alivyomaliza akatoka mbio kuja kuomba msaada. Niliungana na wengine kushangaa kilichotokea, kama vile sijui yani. Unashangaa kunaona rafiki mbaya wewe ni hivyo, ila kuingizana kwenye misala ya kipumbavu sitaki. Yaani mtu kuzunguka Tanzania nzima akakosa kijana wa kwenda kutoka. Anajua vitu vingine bwana. Unatoka na kibabu mwenye uwezo wa kumzaa baba yake mzazi. Alafu ilivyo mpuzi eti wewe ndio unamkalisha juu, unaanza kuendesha. Yaani wewe unashindanisha Ferrari, unashindanisha jamani. Alafu leo hii kirahisi tu aniingize kwenye madhambi yake. Mimi simu. Yaani unashindanisha Motorola na iPhone. Kweli? Basi bwana.
Watu wote walitoka mkuku hadi ndani. Kufika kweli wakakuta kibabu kazima. Wakaka wote wakabaki wanamuuliza mmemfanya nini? Akaanza kuelezea kwa vitendo kwa akili. Sasa mimi muda huo nimesimama mlangoni naangalia picha tu nikiwa mbali kabisa. Baada ya kujielezea kila mtu aliogopa kumshika wakihofia mzee atakuwa kavuta. Ikabidi sasa wahudumu waitwe. Kufika wao hata hawakuogopa, wakamwangalia na kusema hajafa ila akapoteza fahamu. Kusikia hivyo nishusha pumzi ndefu kama mimi ndio mwenye bwana. Moyoni nikasema asante Mungu. Maana sijui ningemwambia nini mzee Saidi. Asa Sheila aka dada mpita na vibabu, baada ya kusikia kuwa babu hajafa, alipiga magoti na kunyanyua mikono juu akasema kwamba Mungu nakushukuru sana baba. Nakushukuru mno. Umeniokoa maana kama sio wewe ningeaibika mimi. Nikaambia wewe mwacha kumuita Mungu wakati bado una urodo wako hapo. Unataka tuadhibiwe wote ama? Yaani jicho limetoka kuzinzika. Halijaoga wala kunawa, moja kwa moja linamtaja Mungu. Toka hapo. Mimi sikutaka kubaki pale, nikageuka zangu na kurudi kwenye gari langu. Jasmine Kijuso akanifuata na kusema kwamba binti una roho nyeusi wewe. Una roho nyeusi kama kwa palangu jamani. Yaani wenzako anahangaika kumsaidia mzee wa watu aamke, wewe umekuja kujificha huko. Nikasema alafu wewe, naona unataka kunizoea vibaya. Kwani nikuulize mimi ndo niliyemzimisha ama uzinzi wao mimi unanihusu nini? Akasema una lolote tabia mbaya tu. Eti unakuhusu nini? Wewe leo si rafiki yako wewe. Kwa nini usikae naye bega kwa bega? Nikasema nikae naye bega kwa bega. Wakati wanatafutana nilikuwepo. Sina kuuliza nilikuwepo. Alafu inaonekana wewe bila kutumia mikongoto unaona uelewe. Nilimalizia maneno ya mwisho sasa nikimsubiri kwa kumkongota makwenzi. Kisha nikamsukumia pembeni na kuingia ndani ya gari nikasepa. Huko nyuma sijui walibaki wanamalizana vipi na mzee babu, ila taarifa niliyopata aliamka masaa mawili baadaye. Haya, siku za mapumziko ndo zimeishia hapa msikilizaji, ni mwendo wa kurudi kazini. Kitu cha kwanza nilichofanya ni kumtoa kwenye block Amani. Maana sikutaka usumbufu wowote kutoka kwake, so ili lazima kumblock. Sasa kitendo cha kumtoa Amani kwenye block tu, jamaa akapiga. Bila wasiwasi nikapokea na kusema kwamba yes Mr. Amani uko salama. Amani akasema ulikuwa wapi siku zote hizi na kwa nini uliniblock? Basi kama kaida yangu, simwogopi. Nikamjibu simple tu kwamba nilikuwa nyumbani kwangu na nilikublock kwa sababu sikutaka kuongea na wewe. Amani akasema Zai, hivi unajua kama mimi ni boss wako? Nikasema najua. Kwani mbona umechukia? Ulitaka mimi nikae jumba lote ile peke yangu ili nifanye nini kwa mfano? Hebu acha makasiriko kijana. Usije kuzeeka siku si zako bwana. Hata hivyo kesho asubuhi nitarudi kwako mapema sana maana nimeshapata mapumziko ya kutosha. Hakujibu, akakata simu. Mimi nikatulia zangu na nilipofika kesho nikafungasha nguo zangu kadhaa ambazo naweza kutumia kwa kipindi chote atakachokuwa hayupo. Kisha nikasepa na kwenda kwake. Kufika nikachagua chumba nilichoona kinanifaa, nikaweka vitu vyangu na kuanza kuishi pale. Ndani ya wiki zote mbili nilikuwa ni mtu wa kula burudani tu. Naona hata wadudu waliokuwa ndani walishangaa sana maana walizoea nyumba inakaa kimya. Ila ghafla tu mpenda fujo nikavamia mjengo, ikawa ni mwendo wa midundo. Na bila kujua kuwa mwenye mjengo wake alikuwa akiangalia kila ninachofanya kupitia kamera ambazo sikujua kama zipo. Mimi niliendelea kula raha na mwezi ulipoisha nikapunguza ili sasa nisije kushtukizwa afu ikawa noma. Basi bwana, siku ya mwenye mjengo wake kurudi ilifika, nikapewa taarifa mapema ili niweze kuandaa msosi. Nami bila shida nikaandaa vizuri kabisa. Na alipofika nikapokea mizigo kisha nikamuuliza kwamba haya mabegi yote yanaenda chumbani kwako au kuna kitu chochote ambacho sitakiwi kuona? Akasema no, hakuna. Basi sikuongea lolote, nikapeleka chumbani na nilipofika nikafungua mabegi yote na kuanza kuangalia nguo moja baada ya nyingine. Ili kusudi kama kuna chafu niziweke sehemu ya nguo chafu na safi zikae sehemu safi. Amani aliingia na kufika, alikaa kitandani huku sasa macho yake yote akielekeza kwangu. Mimi sikuwa na neno naye, so nikaendelea na kazi yangu. Na baada ya kimya kirefu kupita akaniambia kwamba hujanimisi. Swali lake lilifanya nimwangalie kwa macho yenye kiulizo. Nikamwambia kwamba unaongea na mimi. Kuuliza hivyo aliinuka na kuanza kuvua saa yake. Nikamuuliza tena, yani unaongea na mimi ama? Akasema hapana. Kwani umesikia nini? Sasa kama uko unaongea na mimi basi haina maana ya kujua nilichosikia. Hivi unajua tabia zako zinaweza kumuua mtu? Inawezekana japo hazijawahi kuua. Vipi unakaribia kufa kwa ajili yangu? Kama ndio nitaomba kwenye vitu vyako unipe vifaa vyako vya muziki walau kila nitakaposikiliza muziki basi nikukumbuke mistari wangu.
Msikilizaji, sijui kama nilichoongea kilikuwa kinafurahisha, ila baada ya kuongea hivyo alitabasamu na kusema akili zako ni fupi kama kimo chako. Haya, fanya chapu nifuate dining. Nataka kule huku nikikusomea kesi zako. Aliongea na kuondoka. Nikabaki nafikiria kesi tena. Unajua jamaa sio kwamba eti mimi namuogopa, amna. Ila sio kumchekea ovyo kabisa. Na akikasirika huwa mkali zaidi ya simba jike. Sasa leo mizimu yangu ya ugomvi imeenda likizo. Kwa maana hiyo kama kuna kosa lolote ambalo nimefanya, basi kitanilamba pakubwa. Nilimaliza kupanga chapu, kisha nikaenda dining na kumkuta ananisubiri. Kama ilivyo kawaida, nilimpakulia na kula vijiko viwili kwanza, kisha nikamsogezea karibu na kukaa. Hatuamini yani ndugu yangu. Basi bila pupa alianza kula, nikaa namwangalia tu. Kimya kikapita kwa dakika kadhaa, kisha akaniambia kwamba mbona umekaa kimya? Anza kukiri madhambi yako. Madhambi yangu? Kwani mimi na dhambi? Hapana, hauna, kwa sababu wewe ni malaika, si ndio? Bwana, kama kuna kitu nimefanya tofauti, wewe niambie tu, ila habari sijiza kunitaka niseme dhambi zangu uongo bwana. Wewe sio Mungu bwana. Na kwanza dhambi zangu unataka nikuzifanyia nini yani? Utafiti ama? Sekunde kadhaa nyuma ulikuwa kwenye jukwaa la maigizo, sasa umerudi kwenye uhalisia wako. Anyway, una kesi ya kuniblock kwa wiki 2 mfululizo. Hiyo ni moja. Nyingine, uligeuza nyumba yangu kama klabu kiasi cha kuwasumbua samaki wangu. Jamani, nilijua alivyosema nina kesi ya kujibu itakuwa ni issue kubwa, lakini naona ni ujinga mtupu. Nilishusha pumzi ndefu na kumwambia kwamba swali la kwanza nilikwisha lijibu. La pili sio kosa kwa sababu nilikuwa najifurahisha. Na hata hao samaki unaoongelea walikuwa wanacheza kwa kuenjoy kabisa. Kwa hiyo unapaswa unipe pongezi kwa kuvifurahisha viumbe wako. Nijibu na ukaa kimya. Alafu nikapata wazo, huyu kajuaje kama nilikuwa napiga muziki kutwa nzima? Sikutaka kulifumbia macho. Nikamuuliza kwamba umejuaje kama nilikuwa napiga muziki kwa sauti kubwa? Niliambiwa na mlinzi. No, sawa. Nilirudisha kiti nyuma na kuinuka, nikataka kuondoka kuelekea jikoni. Akaniita kusema kwamba kuna zawadi yako huko jikoni, itakufaa. Zawadi yangu? Ina maana kanibebea zawadi kutoka kwa alikotoka. Basi bila kuongea neno, nilitoka haraka na kuingia jikoni. Kweli nikakuta kuna mfuko na ndani yake kulikuwa na boksi 2 zilizofungwa vizuri. Niliziangalia na kujiuliza, huyu hajaweka mabomu kweli? Maana sina rafiki ama ukaribu na yeye hadi kufikia hatua ya kubebeana zawadi. Niliwaza sana, mwisho nikajitoa muhanga na kuyabeba kwa hofu hadi dining. Kufika nikaweka mezani kusema kwamba nafungulia hapa, kama ni mabomu tufe wote. Jamaa kujibu kitu, aliendelea kula. Nikamwangalia usoni na kuona hana wasiwasi. Hii ina maana hakuna kitu cha hatari. Basi nikaanza kufungua taratibu huku nikimwangalia usoni. Aise, kitendo cha kufungua tu nijikuta nikipiga kelele na kurukia mbali. Unajua mpuuzi kaniwekea nyoka bandia, na kwa haraka ukimwangalia unaweza kuhisi ni wa kweli. Nilichukia na kutamani kumponda na kiatu, ila nikajizuia na kuondoka jikoni kwa hasira. Sasa nyuma nikimwacha anacheka kama katika nyua vile. Jitu zima linakuwa na michezo ya kitoto tu. Kweli sijapenda. Na kama umeanzisha vita ya kushtuana na mimi, ngoja nitakuonyesha show. Mbona utaita maji mma? Basi nilimweka kiporo na kusubiri lake limfike. Alafu nione atakachonifanya. Hasira nilizokuwa nazo hazikuniruhusu kufanya kazi tena. Kwa hasira nilikunywa maji, nikachukua pochi yangu na kumpita huku nikimwambia kwamba hivyo vyombo utaosha mwenyewe. Bado aliendelea kucheka. Nikaondoka zangu na kurudi nyumbani. Sasa huku nyuma, baada ya mimi kuondoka, alisafisha vyombo alivyotumia, kisha akaingia bafuni na kuoga. Baada ya kuoga akachukua simu yake na kuingia upande wa namba, akatafuta namba iliyoseviwa My Jasmine, kisha akapiga. Simu iliita sana bila kupokelewa. Mwisho akaweka simu pembeni na kulala. Sasa tushtuke pamoja msikilizaji. So umesikia mtu kaseviwa My Jasmine? Ya, ndo huyo Jasmine unemjua wewe. Hii ni maajabu. Yaani kumbe mwanaume ambaye Jasmine Kijuso alikuwa akituambia ni Amani. Na yote aliyosema kuhusu Amani kwa 80% ni kweli. Inashangaza, right? Lazima ishangaze, maana kwa jinsi Amani alivyo na vile ambavyo Jasmine anavyomzungumzia ni vitu vile tofauti. Yaani jamaa akiwa na mimi huku anaonesha ni mabavu na kujikuta mbabe wa kimataifa, ila kumbe upande wa pili
ananyongwa na mapenzi. Kweli hakuna mbabe juu ya mapenzi. Haya, kijana wa watu alilala moyo ukiwa hauna amani kwa kukosa kusikia sauti za kipenzi cha roho yake. Asijue kipenzi chake huyo alikuwa bize akipasha kiporo na X, tena kiporo hicho kilipashwa maeneo ya Moshi. Huko ndiko alikofuata hicho kiporo. Nachoka mimi. Nikiachana na wapenda nao kwa mgongo wa chupa, upande wangu nilikuwa nikipata chakula cha usiku na Sen. Yes, kasha kuwa mshikaji wangu, tena mshikaji wa nguvu. So mambo ya kutoka out ni kawaida kabisa. Basi baada ya kupata chakula tulipiga story kadhaa, na katika story jamaa kaniuliza kwamba Zai, sorry naweza kuuliza swali? Nikasema ya uliza. Akasema hivi, unatamani kuingia kwenye mahusiano kwa sasa? Msikilizaji, hili swali limekaa kimtego sana. Nilimwangalia kwa sekunde kadhaa na kuweka ubongo mbele, kisha nikamuuliza kwamba kwa nini umeuliza hivyo? Basi hapa nataka nipate jibu kupitia jibu. Hii ni kodi nakupa msikilizaji. Ukiona unaulizwa swali lililokaa kimtego, badala ya kujibu uliza swali kwanza. Akijibu toa jibu lako kutokana na jibu lake upo. Haya, kijana baada ya kumuuliza hivyo akajibu akisema ya kwamba nimeuliza tu kwa sababu nimesikia story nyingi kuhusu wewe na aliyekuwa mpenzi wako G, na kwa namna nilivyosikia inaweza kuwa na maumivu makali sana kwako, so ndio maana nimeuliza. Tayari ushanipa jibu. Nilikohoa kuweka kwa sawa na kujiwekesha uso wa huzuni, kisha nikasema ni kweli tumekuwa na story tamu yenye mengi mazuri, na kitendo cha penzi letu kufa kimenipa jeraha kubwa sana, lakini siwezi kusema kwamba eti ndio mwisho wa maisha na kuamua kutokuwa na mahusiano mengine, ila tu nahitaji muda wa mapumziko zaidi. Jamaa akaniambia pole, naelewa maumivu yake, so naahidi kuwa na wewe katika kila hatua na kuhakikishia kwamba utakuwa na amani. Nikasema aise, hiyo ni deep sana bwana. Wewe sema tu utanipa mkono ili usiseme kila wakati. Akasema hapana, mimi namaanisha kile ninachoongea. Kwa hiyo ondoa shaka, nipo kwa ajili yako rafiki yangu. Nikasema sawa, muda umeenda, naweza kuondoka tafadhali? Akasema ningependa kuendelea kuwa karibu yako, ila sasa kwa kuwa muda si rafiki sina budi kuacha uende. Msikilizaji, Mati Breaker bwana, kwa maneno ya chumbezo wanawako vizuri. Yaani anaongea kama mtu vile, ila jichanganye uingie kwenye 18 zake. Sasa unatoka hata nguvu ya kutembea huna, unabaki kupapasa kama kipofu. Moyo wangu mimi nimeufungia kwenye kiboksi cha chuma na funguo nimeutupa baharini, sitaki kabisa michezo hisia. Bila kuchelewa niliinuka na kumwambia kwamba kwa kuwa muda tayari si rafiki, acha tuambiane bye na tutaonana wakati mwingine. Alijibu sawa na kuchukua pochi yangu, madai kwamba anataka kunisaidia. Anataka kunisaidia kubeba. Nikamwambia nipe tu kaka, nitabeba mwenyewe. Usije kunibebea kumbe future husband wa kutoka kwa Mungu yupo hapo nje. Nikaja kupishana na neema ya Mungu kwa vitu vidogo vidogo tu. Basi niliondoka nyumbani, kufika akanipigia kujua kama nimefika salama. Nikamwambia ndio, kisha tukaagana na kila mmoja akalala. Kesho yake asubuhi kama kawaida niliamka nikajiandaa na kwenda kwenye mihangaiko yangu, nikakuta jamaa bado kalala. Mimi sikutaka kumwamsha. Nikamwacha na kuanza majukumu yangu. Muda ulienda, ikafika saa 1 kasoro akiwa bado kalala. Haikuwa kawaida yake, so nikawaza kumwamsha, ila nikaona ngoja nimwache uenda haendi kazini. Na kweli alikuja kuamka saa 2 na madakika yake. Akashuka na kunywa chai, baada ya chai akachukua funguo huyo, akaondoka bila hata kunisemesha neno. Alikuwa nenda wapi? Kwa Jasmine. Naona alikuwa kamisi sana mwanamke wake. Hivyo kitu pekee kilichokuwa kwenye akili yake ni kumuona tu. Bahati mbaya alifika na kukuta hayupo. Anaga desturi ya kuuliza watu, so alivyoona hayupo akabeba zawadi alizombebea na kurudi kwenye gari. Kabla hajaondoka eneo lile akampigia. Muda huo anapiga, upande wa binti alikuwa ameshaamka na alikuwa akipata kifungua kinywa na ex wake. Hivyo kuona simu ya Amani aliinuka na kwenda pembeni na kuigiza sauti ya usingizi. Basi jamaa akauliza kwamba hello. Binti akauliza kwamba baby mambo. Akaambia poa za kuamka. Akajibu nzuri tu. Akauliza okay, uko wapi? Binti akajibu jamani mpenzi, unauliza niko wapi asubuhi yote? Mimi niko nyumbani. Jamaa akajibu okay, nyumbani kwako ama kwa rafiki yako?
Binti akajibu, niko kwangu mpenzi, alafu unarudi lini? Nimekumisi sana mwenzio. Maana akasema, nimekumisi pia, naomba nikupigie baadaye maana naona bado una usingizi. Binti akajibu, sawa mume wangu, nakupenda sana. Kaambiwa nakupenda pia. Maongezi alishia hapo, simu ikakatwa. Kiuchovu Amani alishusha pumzi na kuwasha gari tayari kurudi nyumbani. Hakutumia muda mrefu sana, akafika na kukuta nikiwa busy kufua. Hakunisemesha, akanipita na kwenda chumbani. Kichwa chake kilikuwa na mawazo mengi. Alijiuliza kwa nini Jasmine kamdanganya kuwa yupo nyumbani ili hali hayupo. Na hii haikuwa mara ya kwanza, ni mara nyingi sana alienda kwake na kukuta yupo. Ila alipouliza, binti alidai yuko nyumbani. Mwanzo alilichukulia kawaida, ila ilivyozidi kujirudia ilimpa maswali mengi, huku imani juu ya mpenzi wake ikipungua kila itwapo leo. Basi alikaa huko chumbani kwa muda mrefu. Ilipofika mchana akatoka na kukaa sebuleni. Muda huo mimi nilikuwa busy kupika, huku nikiwa nimevaa headphones. Amani alikaa sebuleni dakika chache tu, akainuka na kuja jikoni, akakuta nikiwa na enjoy muziki. Sijui nini kilichomleta jikoni, maana alifika na kuishia kuniangalia bila kuongea. Nilikuwa kwenye dunia ya maraha, hivyo sikuweza kuhisi kama atakuwa kasimama mlangoni. Mimi nikaendelea kurudi. Akaniangalia alivyochoka, akarudi sebuleni. Basi nikapika na ilivyomaliza nikaweka mezani vizuri. Ajabu, baada ya kuweka chakula mezani tu alikaa na kuanza kula bila hata kumuita wala kuonja kama ilivyo kawaida. Nikamuuliza kwamba ndugu yangu, leo na njaa sana hadi unasahau kunipa nionje au uogope kufa tena? Niliuliza ila kunijibu. Nikaona kichwa chake leo kina mambo mengi, so nikaachana naye na kurudi kwenye kazi zangu. Muda ukaenda, jioni kafika, nikaandaa chakula na kutaka kukaa kusubiri muda wake wa kula ufike ili nioshe vyombo then niondoke. Ila kwa mara nyingine tena akanishangaza kwa kuniambia kwamba unaweza kwenda. Nikamwambia kwenda wapi? Niliuliza kama vile sijaelewa alichosema. Bila kuniangalia akaniambia kwamba nimesema unaweza kwenda nyumbani. Hivyo leo anaumwa ama ana kitu gani kinachomsumbua? Maana huu pole sijauzoea kabisa. Niliwaza na kutaka kumuuliza anamaanisha nini au ananijaribu. Ila hata kabla sijaongea aliniwahi kwa kusema kwamba usitaki nirudie kuongea neno moja mara mbili. Asa namna alivyoongea na angalia yake ilionyesha kabisa hataki masiala. Nikaona mimi mwenyewe sina mudi ya ugomvi. Pochi yangu iko wapi? Nikachukua na kuondoka chapa. Asije kubadilisha mawazo bure. Haya. Leo narudi nyumbani mapema. Zilipita siku 3 akiwa bado katika hali ya mawazo. Kule kunifokea kuliisha, wala hata kutaka kusemezana na mtu. Akaa ni yeye na kazi. Akitoka kazini ni simu na kitabu. Nikiwa kama mtu niliyezoea fujo na makelele, niliona kama nyumba imepoza. Kumuuliza nini kinafanya awe vile siwezi. Mimi nikabaki kufanya vitu vya kumboa ili mradi tu tugombane. Ila bado hakuwa mkali wala hakunisemesha kama ilivyokuwa mwanzo. Iliniwazisha sana na kujiuliza au anataka kukata kamba nini, maana sio kawaida yake. Joshua naye ambaye alikuwa naye muda mwingi, hata mwenyewe alisi tofauti, alisi kama kuna tofauti kwa bosi wake. Akaja kuniuliza kesi huenda nitakuwa nafahamu. Jibu langu lilikuwa ni sifahamu lolote, na kwanza wewe ndio unashinda naye, kwa hiyo mimi nitegemea wewe ndio utakuwa unajua. Joshua akasema hapana, kujua sijui, ila kama si wewe ule mkwaza basi nahisi demu wake atakuwa kamzingua. Nikasema demu? Huyu Nyangumi anaweza kutesa na mapenzi? Joshua akasema usimuite bosi wangu Nyangumi. Nikasema haya baba yako basi. Kwa hiyo umesema inawezekana ni demu wake ndo kamvuruga akili. Hii ina maana mara zote anapochanganywa na demu wake ndo anakuwa hivyo, si ndio? Joshua akasema sijasema kwa kumaanisha, mimi nimesema tu nahisi, usije kwenda kurupuka huko ukapasuliwa. Nikamwambia pasuliwe nani? Wewe unaonekana ni mayai sana wewe. Joshua akasema wewe nimekuonya tu sasa jichanganye. Alafu kingine kama unataka arudi kwenye hali yake ya kawaida, unaweza kumshawishi kumwende klabu. Maana mara zote anapokuaga yuko sawa huwa anaenda klabu ama sehemu za fujo sana. Hiyo inamsaidia kuwa sawa. Nikasema klabu ndo sehemu ya kumfanya mtu mwenye msongo wa mawazo awe sawa, wakati watu wengine wanahitaji sehemu tulivu. Joshua akasema bwana, umesema wengine, yeye sio wengine. Nikasema hii ni kali bwana. Anyway sishangai maana mtu mwenyewe yuko tofauti. Basi ndio hivyo. Joshua akamalizia kinywaji chake na kuinuka akitaka kuondoka. Nikamwambia kwamba mbona kama unataka kuondoka bila kulipa bili? Bro, lipa bili ndio ondoke bwana. Sijui alitaka kunipa tusi gani, maana sio kwa jicho alilonikata.
Mimi wala hata kunishtua wala nini. Ndio kwanza nimwambia kwamba wewe niangalia, hata ikibidi kutukana tu, ila ukimaliza hapo lipa. Hakunijibu, akatoa pesa na kuondoka. Nikamsindikiza na ufike salama. Kisha nikamalizia kinywaji changu na kuinuka, nami nikasepa kurudi nyumbani kwa amani, maana muda wa kuondoka ulikuwa bado. Hatoshana mimi jana. Upande wa pili, Bi Jasmine Kijuso baada ya kubanjuka vya kutosha kwa ex wake, alirudi mjini na kufikia kwa shoga yake Lucifer. Kufika alipokelewa kwa bashasha. Akapewa kinywaji na akapokea na stories zikaanza, ambapo Lucifer alianza kwa kumuuliza kwamba shoga yangu, naomba niambie mambo alivyokuwa, maana mimi nilikaa kusubiri ubuyo hadi kole limenikauka. Akajibu ya kwamba wewe tena kwa kutaka kujua mambo ya watu, ndio maana Zai anakuita Lucifer, maana kufanya yako uwezi kabisa. Akasema kuona ni chamba? Akasema yako mimi ni kuchambe wewe shoga yangu msiri wa mie. Akaambia haya unaanzaje? Niambie sasa. Basi akasema kwamba mambo ni kama nilivyokuambia. Sula alinitafuta, akaniambia kanimisi, na mimi niliona neno I miss you, yani niliona neno I miss you Jasmine, nikakumbuka ile mikunjo ya Kambale, nikawaza nimsubiri Amani arudi, ila nikaona no, hata kama akirudi sitaweza kujiachia kama ambavyo nilikuwa nikijiachia kwa Sule wangu. Kwa hiyo nikamfuata and nimeenjoy kupeta maelezo, yani hapa nilipo ni mwepesi. Lucifer akasema wewe unaonekana usoni tu, yani kingozi kimekuwa nyororo hadi raha. Akasema usiniambie. Akasema ndio hivyo. Alafu naweza tu jamani, kwa nini mliamua kuachana na Sulei jamani? Maana mnaendana balaa. Akajibu kwamba tunaendana na Sulei kuliko hata Amani, si ndio? Lucifer akajibu Amani hapo hawezi kulinganishwa na yeyote kati ya wote walio kupita nao, ila Sulei pia mnaendana. Akajibu yani kweli, ila mimi kuwa na Sulei ni ngumu, cause nataka mwanaume ambaye life limenyooka kama Amani, ili wanangu waje kuishi maisha mazuri. Hata hivyo hata Amani mwenyewe yuko vizuri, sema tu mimi siwezi kujiachia kwake kwa sababu nataka amini kuwa mimi sio mpenzi au mzoefu wa michezo. Na kama unavyojua mimi nilimdanganya kuwa nimeshakuwa na uhusiano mmoja tu na mwanaume niliyekuwa naye, niliachana naye kwa sababu alinitumia kinguvu. Lucifer akasema naelewa shoga yangu, na hapo sasa ulicheza kama pere yani. Na uzuri jamaa na kuamini vibaya mno. Akasema asiniamini, huo uwezo anao. Hivi najua Amani kwangu ni kama yaya tu, yani haelewi wala sikii. Lucifer akajibu waacha we, mganga wako fundi. Maana so poa, na ile likaka lizuri jamani. Unajua siku nilivyomuona nilibaki nimedoa tu moyoni, kajiuliza kwamba shogangu kamtoa wapi huyo mtu. Akajibu acha tu, kila nikikumbuka namna nilivyokutana na Amani hadi leo nasema kweli Mungu huanyeshia mvua hata waovu, maana sio poa. Alafu nimekumbuka wana hivi, unajua na mwezi mzima sijaenda kwawe, hebu ngoja leo niende nisije nikaonekana mkwe mpuuzi bure. Lucifer akasema nenda tu mwaya upalilie ndoa. Alafu nimekumbuka, unakumbuka yule mbaba niliyekutana naye wakati tumeenda kwenye meeting pale Selena jana bwana, nivo kuweka kwenye status eti kaomba namba yako. Akasema wewe usiniambie. Akasema ndio hivyo. Mimi nishangaa, nimemlia target miezi na miezi hakuingia kwenye box, alafu ghafla tu anaibuka tu eti anaomba namba yako. Jasmine akajibu ya kwamba nyota ninayo na natamba nayo la. Unajua kuna muda yani nikijiangalia hivi kwenye kioo, wallahi nasema Mungu akupi vyote. Kaninyima uzuri wa sura na shape, ila akanipa nyota inong'aa hatari. Na kama nyota hii angeipata bibie Zai, wallahi dunia ingebadili umbo lake na kuwa pembe nne. Lucy akajibu wewe kama umeona, yani unajua Zai kapewa uzuri wa bure, ila gundu sasa lililolala pale ni la yani tena la kunguni likasome. Basi baada ya Lucy kuongea hivyo, Jasmine akasema kwamba achana na huyo mpuzi bwana. Niambie, kwa hiyo ulimpa namba zangu si ndio? Lucy akasema Jasmine, yani unataka nimpe namba yako ili uwe na mabwana wangapi? Lucy akasema dada, hata nikiwa nao 100 kwani nimeolewa au nitakuwa na chapo soni kuonesha idadi ya watu ndio nao? Lucy akasema hata kama bwana, hapo una Ismaili, una Onesimo, kuna Amani, bado nani yule? Jasmine akasema Patrick. Lucy akasema huyo. Sasa ni wangapi na bado umerudiana na Sulei? Jasmine akasema wewe bwana, mpe namba huko bwana. Au watu wengine niachie mimi, maana huwezi jua mche utachipukia wapi. Alafu unajua Sulei sijarudiana naye. Lucy akasema nyoko, hujarudiana naye na umetoka kwake? Jasmine akasema mimi nimetoka kwake ndio, kwani ndo nini? Sisi tumekubaliana kila mmoja kuendelea na maisha yake, ila tukimisiana tunakutana na kumalizana yetu basi.
Lucy akasema haya, nitampa. Jasmine akasema sio nitampa, mpe sasa hivi, maana mimi nakujua vizuri sana wewe. Kuna muda karo kako kanakaa kama kichawi. Lucy akasema bwana, nishakwambia mimi nitampa bwana. Basi walibadilisha mada na kuongea vitu vingine. Muda ukaenda, alipofika mchana Jasmine akaaga na kurudi kwake. Kufika akaoga vizuri na kuvaa stara, kisha akatoka kwa ajili ya kwenda nyumbani kwao Amani. Hawakuwa wameongea wala hakumjulisha kuwa ataenda kwao. Basi alipita supermarket, akanunua baadhi ya vitu vya kwenda navyo kama zawadi, kisha huyo akaondoka. Haya, wakwenda ukweni alienda. Kufika akapokelewa kwa upendo na furaha, story na mambo mengine akaendelea. Upande wa pili kwa Amani alikuwa ofisini na alionyesha kuwa busy na kazi. Dakika moja mbele, mlango wa ofisi yake uligongwa kuashiria kuna mtu anahitaji kuingia ndani humo. Amani baada ya kusikia hodi, aliangalia saa aliyovaa na kuruhusu anayegonga kuingia. Mlango ulifunguliwa, akaingia kijana ambaye alikuwa makamo sawa na Amani. Kitendo cha Amani kumuona kijana huyo, alitabasamu na kuinuka huku sasa akisema kwamba sina mbona umeamua kunishtukiza wewe. Jamaa akacheka akasema nimefika bwana, vipi hali yako? Sasa kama unavyoniona niko bomba sana, vipi umeingia lini? Yaani hivyo unavyoniona nimetoka airport baba. Hata nyumbani sijafika, nikasema ngoja nimcheki mshikaji kidogo. Asante sana. Vipi nikupe kinywaji gani? No, niko sawa kabisa mwanangu. Vipi biashara zinaendaje? Fresh kabisa mwanangu. Familia wote wako poa, sijui wewe uko. Safi kabisa mwanangu. Mimi kabla mwele hujapoa mwanangu, niambie mwezi wa 10 ni kesho kutwa tu hapo. Vipi? Bado una mpango wa kuoa? Ila kuna mambo yanaendelea ambayo sielewi na kidogo moyo unaanza kuingia uzito. Mambo gani tena kaka? Jasmine ase. Kufanya nini? Bro, huyu binti ni mwongo mno. Hadi naanza kupata mashaka. Kaka, uongo hadi unapata mashaka? Kakudanganya nini kikubwa hadi upate mashaka naye? Unajua ni mara nyingi sana naenda nyumbani kwake alafu simkuti, na nikimpigia simu anadai yupo nyumbani. Ni si mwongo, hiki ni kitu ambacho kinanipa mashaka sana. Nimeanza sasa. Yaani vitu vidogo namna hii ndo vinakupa mashaka? Hebu kuwa serious basi. Rashidi. Hivi unaona ni kitu kidogo sana Rashidi, sio mara moja. Na kwa nini anadanganya? Sasa mwanangu, na wewe kwa nini uende nyumbani kwake bila kumjulisha? Yaani kwamba unakuwa unataka nini? Yule ni mwanamke wangu Rashidi. Hivyo mimi sitaji kuomba kufika na kuishi kila siku. Ni mwanamke wako kwa ndoa ipi bwana wewe? Sikia, yule bado ni msichana. Tena msichana ambaye hajachumbiwa. Na licha ya kuwa bado msichana, hilo swala la kumdanganya mtu kuwa siji nipo nyumbani huko haupo ni kitu ambacho kinafanywa na kila mtu hapa duniani. Chidi, kwenye hiyo kila mtu naomba unitoe. Na kwa nini anadanganya? Yaani kuna nini nyuma huu uongo? Sasa kaka, hebu naomba achana basi na kubeba vitu vidogo vidogo kaka Amani. Tupoteza mtu kipumbavu bwana. Wewe sikia, kitu ambacho unatakiwa hapo kujua ni kwamba yule binti yuko huru na yuko sokoni. Hata kama mna mahusiano ya mwaka ila bado sio mkeo. Kwa hiyo inawezekana. Yaani unataka kusema nini yani? Sasa utulie, mimi nataka kusema nini sasa, si ndio unisikilize? Bwana, hapana. Ishi hapo hapo. Bwana ache zako bwana. Na usifikirie vibaya binti wa watu bwana. Wewe kama unataka kuoa oa. Kwa hiyo unaona kuwa yuko sawa, si ndio? Hata kama yuko sawa ndio chaguo lako. Sasa utamwacha kisa nimekuunga mkono? Baada ya Rashidi kusema hivyo, Amani alikaa kimya. Msikilizaji, turudi kwangu. Mida hiyo ilikuwa ni mida ya kumpelekea chakula huyo kisirani Amani aka Mr. Rango. Kama ilivyo kawaida, niliingia ndani ya jengo hilo. Nikaenda hadi alipo maegesho, nikapaki gari na kushuka moja kwa moja nikaingia ndani na kwenda mapokezi, nikauliza kama naweza kuingia. Mdada wa mapokezi akaniambia ndio, japo kwa ofisini bosi yuko na rafiki yake ila anahisi haitakuwa shida. So nikaingia kwenye lifti hadi floor ambayo ofisi yake ipo. Nilipofika nikaelekea mlango wa kuingia. Kabla ya kufungua nikabisha hodi. Akaruhusu niingie, nami bila kuchelewa nikasukuma mlango na kuingia. Sasa kitendo cha miguu yangu kuingia mle ndani, wote waliinua nyuso zao na kuniangalia. Sijui ni nguo niliovaa ndo ilifanya niangalie vile ama nini. Maana mimi nilitupia kigauni kifupi alafu kilikuwa ni cha kumwaga. Sikuvaa hivyo kwa maneti nyingine. No, mimi nilivaa tu kwa kupenda tu, so sije kusema eti kwamba nimeanza mitego, hapana. Alafu kwanza kwa 80% nguo zangu ni fupi fupi tu. Na ni kitu ambacho Amani mwenyewe anajua na amezoea kuniona hivyo. So hakuna shida. Basi nilipiga hatua hadi nikasalimiana na Amani. Hakuitikia, akatikia rafiki yake.
Mimi sikujali, nikaweka chakula mahali ninapowekaga, nikamuuliza kwamba nikasubiri nje ama niondoke. Nilimuuliza hivyo kwanza makusudi, maana niliona ni kama wana maongezi muhimu. Baada ya kuuliza Amani akasema kwamba anaweza kwenda. Nikajibu sawa, alafu naomba pesa. Amani akauliza nini? Alivyouliza hivyo, nilimwangalia kwa sekunde kadhaa, kisha nikamwambia kwamba baadhi ya vitu vya jikoni vimeisha, so nataka kupita supermarket. Akauliza unataka shilingi ngapi? Nikamwambia 1,500,000. Hakuongeza neno. Akanisabia pale kiasi nilichotaka, nikabaki nimesimama. Akaniangalia na kuniuliza kwamba mbona bado umesimama? Nikasema niongezee nyekundu hata 2 tu. Akasema umesema unataka 1,500,000. Hiyo nyingine imetoka wapi? Nikasema mimi sidhani kama napaswa kujielezea sana katika hii. Wewe sema tu unanipa ama unipi. Akajibu sikopi. Nikasema poa, utakula njegere siku 2 mfululizo. Niliongea nikiwa napiga hatua kutoka nje. Amani akatikisa kichwa kuashiria anasikitika. Rashidi yeye alikuwa kimya tu huku akiniangalia hadi nilivotoka mle ndani. Haraka akamgeukia Amani na kumuuliza kwamba huyu binti ni nani na mbona anaongea na wewe kwa kujiamini sana namna hiyo? Huyo anaitwa Zainabu. Ni yule binti aliyekuambia nataka kumnyosha. Wewe yani huyo ndo aliye kutokana club. Mbona kisu namna hiyo bwana? Unajua mimi nilijua yani itakuwa pizi fulani hivi mbovu tu, kumbe da mshikaji wangu. Kwa hiyo huyo ndo ni msaidizi wako wa kazi yani? Mbona kama umechanganyikiwa vipi? Amani sio kuchanganyikiwa tu, niseme nimekuwa chizi. Hivi umewezaje kukaa na pisi kama hiyo, alafu ukawa bado unamfikiria huyo mwanamke wako mongo? Rashidi, kama umechoka kukaa hapa unaweza kuondoka, ila sio kumsema mwanamke wangu. Alafu unatakiwa kujua tofauti ya mwanamke na changu doa. Amani bwana, kwenda huko bwana. Unataka kusema kwamba huyu ni changu doa? Na kipi kimefanya wewe changu doa? Umeshamkuta kwenye anga zake au unaropoka tu? Bro, huyo binti ni kichaa, tena ni kichaa haswa. Kwa hiyo usimfananishe mwanamke wangu na vitu vya ajabu. Amani, hakuna neno utakaloongea mimi nitakuelewa bwana. Yuko hoti. Na mwezaji yani, ila sishangai. Wewe wezaji kuchangamkia fursa kama hizo. Asa mimi mpata sababu ya kuja kwako kila siku. We ukome. Sasa nikome nini sasa? Kwani ni mwanamke wako huyo? Hata kama, ila pale usichanganye mambo yako na kwanza usije ukafikiria kwamba tutapata chochote pale. Utakachokiambulia tu ni UTI, fungus na kila aina ya gonjwa la zinaa. Amani acha bana, acha nipate, kwani dawa ziko kwa ajili ya nani? Si sisi binadamu. Na tafadhali mjulishe kuwa usiku kutakuwa na ugeni, ila inahesabia kwenye msosi. Kwanza ngoja nianze kuonja hiki. Aliongea na kuchukua chakula nilichompelekea Amani. Hakutaka kufungua, ila Amani akamwahi na kumnyang'anya. Akamwambia kwamba nenda restaurant ukanunue cha kwako, ila hiki ni cha kwangu. Rashidi akasema haina shida, yabaki masaa machache tu kufika usiku, so kula, mimi nitaenjoy baadaye. Alafu kwanza nimekumbuka bwana, hivi kitu gani kimefanya ukairisha ulichopanga juu yake? Mpango gani? Wewe ulisema utamwadabisha kikubwa, sasa mbona kama huna mpango tena? Tayari nimeshamwadabisha, kwani unataka nimwadabishe vipi? Kwa hiyo hii ndio kikubwa. Wewe jamaa unazingua sana. Mimi ninachojua ulitaka labda kumchalaza viboko ili siku nyingine akikuona awe na adabu. Akili yako wewe huwa inawazaga ujinga tu muda wote. Yaani mimi niende kujiweka kwa mwanamke kama Zai? Huo upuzi msifanye. Kwanza sioni hata faida ya hiki ninachokifanya sasa. Kwa hiyo nina mpango wa kumwacha endelee na maisha yake. Mwanangu, mimi najaribu kukuelewa ila sikuelewi kabisa. Sema fresh tu, ila ni binti mzuri sana. Sema wewe tu unataka mtu akae kizamani. Hizi ni zama mpya bana, sio zile. Rashidi, kama umemuelewa unaweza kujitupa kwake na sio kumsifia, sawa? Usianze kumsifia mbele yangu. Na nikushauri tu, yule hafai kuwekwa ndani. Kwa hiyo kama unataka kupita. Kabla Rashidi hajajibu, simu ya Amani iliita na mpigaji alikuwa mama yake. Bila kuchelewa alipokea na kusema kwamba mamangu. Mama akasema, "Lo, yaani una ujasiri wa kuniita mama? Mtoto mbaya wewe. Haya, niambie uko pande zipi za dunia, maana naweza kufikiri upo kumbe haupo." Amani alicheka akasema, "Hapana bwana. Kwa nini niende mbali alafu nishindwe kujuza mamangu?" Mama akasema, "Kwenda huko bwana. Mara zote wewe unanijuza, Na hii tabia nilimwambia baba yako." Nilimwambia babako kwamba kaniharibia mtoto. Akaona wanawake wa Kimburu tuna maneno mengi. Haya, kiko wapi? Maana akasema, "Basi mama, samahani bwana. Wakati mwingine nitakuaga." Niambie, uko salama mama?" Mama akajibu, "Mungu anajali, na niko zangu tu na mkwe wangu mrembo.
Walau yeye ananikumbuka mama yake. Ila wewe sasa, mama akauliza, unasema yani uko na Jasmine? Mama akajibu, ndio. Ana muda kidogo toka amefika. Na binti wa watu Mungu kamjali ya roho nyeupe. Kila baada ya muda mfupi lazima aje kunijulia hali mama yake. Mama akasema sawa, nitakuja jioni na nitakuja pamoja na Rashidi. Muandae chakula cha kutosha. Mama akajibu, haya karibu sana. Mama akajibu, haya mama, na muda mwema. Basi simu ilikatwa, maongezi mengine yakaendelea. Na muda ulivyoenda walirudi nyumbani. Kufika wakanikuta nimekaa zangu sebuleni, kusasa headphones zikiwa zinaungurumisha muziki. Raha niliyokuwa naipata kusikia muziki ni upendao ilikuwa ni ya viwango vya juu. Basi nilivyoona tu nikainuka nikitaka kuondoka sebuleni, mara Amani akaniita na kuniambia kwamba unaweza kwenda nyumbani sasa hivi. Alivyosema hivyo nilimwangalia like, mbona sasa hivi yani unafululiza kuniruhusu mapema, kwani kuna nini? Amani kuona na muangalia bila kumjibu akasema kwamba wewe umesikia nilichosema ama akili yako haiko hapa? Nikamwambia nimeelewa. Basi niliongea hivyo na kwenda kuchukua vitu vyangu ili niondoke. Nikakumbuka kuwa kuna nguo niliweka kwenye mashine na bado hazikumalizika kufuliwa. Sasa nikaona acha nisubiri yani zimalizike ili niache nimeanika, na pia natakiwa kumzuga Amani asione kama mimi nimetumia mashine, maana alishakataa. Basi nikakaa zangu chumba ambacho huwa natumia kupumzikia. Mara Amani akanifuata. Akasema kwamba nafikiri ni dakika 20 toka nimekuambia uondoke nyumbani, ila naona umelala tu, kumaanisha kwamba uondoke muda huu au una agenda gani? Nikamwambia bwana, wewe nawe umeanza mambo yako mistarangu bwana. Maana zisuka dhani ulikuwa malaika wa nuru, ila ghafla tu unageuka tena. Alafu nikuulize, kwa nini lazima mimi kuondoka saa hizi? Au unahofia mimi nitaiba au unataka kumleta demo wako? Zai, unajua mimi sipendi kuongea mara mbili. Najua sana na mimi nimekuelewa bosi wangu, ila tu mimi nahitaji muda wa mapumziko kidogo then nitaenda. Na hisi nimeelewa kwa nini hutaki kuondoka. Unamtaka Rashidi, si ndio? Hakuna cha unamtaka rafiki yangu, ndio maana unataka kuendelea kubakia. Ila binti mkesha klabu bwana, una sehemu yako kuzimu. Kwa hiyo muda ule ofisini umemwangalia, ukampimia, ukaona huyu ana vitu vyangu. Kwa hiyo unaanza kutengeneza mazingira ya kumvuta, si ndio? Sasa sikia rafiki yangu. Umesikia tena, wewe sio rafiki yangu. Nikuelezee tu kwamba yule Rashidi hanaga muda wa kuchagua vilivyo bora. Yaani yuko kama kunguru, vyote anapita navyo. Hata kama ni uoze fresh tu. Tena ngoja nikusaidie. Msikilizaji, kabla hajaendelea jamani, kwanza nilishangaa anakuja kufungua mtandio niliojifunga na kufanya nibaki kwenye kibukta. Ukweli katika vitu ambavyo Amani amewahi kufanya vikanikera, hiki ni cha kwanza. Yaani anamaanisha nini yani? Anamaanisha kwamba mimi ni mwozo ama? Na sio mwanzo tu, yani bali ni malaya ambaye anaweza kutumika na mtu yeyote ile. Na swala la kunifungua nguo yangu ina maana kanidharau kupita maelezo ama? No, hii si sawa. Na alivyompuuzi baada ya kunitoa mtandio wangu, aliniangalia na kuniambia kwamba unaweza kutoka hivi ya kuona hivi. Hii ndio itamfanya akutake haraka sana. Hata hivyo wewe huwa si unavaa utupu tu. Sasa nini kuanza kukuigiza kwa kujifunga vimtandio? Sasa nibaki na mtazama. Hiki kitendo kilinichukiza sana. Kwa sauti iliyojaa hasira nikamuuliza kwamba Amani, hivi unajua unachokifanya? Sio kujua tu, naelewa pia. Haya, twende sebuleni akuone. Basi aliongevo na kunishika mkono ili anipeleke sebuleni. Sijui nilipata wapi nguvu. Niliutoa mkono wangu kwake na bila kutarajia nilimweka kofi la uso. Alishtuka. Nahisi hakuamini kilichotokea. Akabaki ananiangalia kwa mshangao mkubwa sana. Nami kwa hasira nikamwambia kwamba naomba nisikilize vizuri. Sawa, naomba nisikilize wewe mpuzi. Mimi sio malaya wala mwili wangu sio chombo ambacho ama choo ambacho anaweza kuingia mtu yote tu yule ambaye anajisikia. Unanielewa? Zai, yani umenipiga mimi? Ndio. Na ukirudia nitakupiga tena na tena mbwa wewe. Alafu hivyo unanionaje? Unahisi mimi ni mjinga sana? Taira au unanionaje yani? Basi alitoa mkono wake kwenye shavu nilompiga kibao na kunisogelea taratibu kusasa akiwa kakunja uso. Mimi sikuogopa ndo kwanza. Naamini yani kwanza mimi nilimkazia macho. Kwa nini naamini hawezi kufanya kitu chochote. Ajabu alinishika na kunizungusha. Baada ya kunizungusha alinibamizia ukutani. Alibamiza ukutani kwa nguvu sana, akaniambia kwamba hivi unajiona chizi sana
Unawezaje kunyanyua mkono wako na kunipiga mimi Amani? Zai, nakuuliza unawezaje? Kwa unataka kujua nawezaje? Fanya ujinga uliotoka kufanya, nikuonyeshe tena mimi ni mwezaje. Hii bado una nguvu ya kunijibu. Unajua katika maisha yangu yote mimi sijawahi kukutana na mtu mwenye tabia mbovu kama wewe. Na hakuna mtu aliyewahi kunidharau kiasi hiki. Zai, katika vitu ambavyo vitanifanya nibadilisha maisha yako kuwa machungu ni hivi: siwezi kuvumilia dharau kutoka kwa kiumbe kichafu kama wewe. Eti unaweza kufanya maisha yangu kuwa nini? Hivi Amani, kwa sababu yani nimekubali kufanya hii kazi yako ya kuipuuzi hapa, basi ndio unahisi kwamba unaweza kugeuza maisha yangu kirahisi namna hii, ndio? Sikia, mimi sio kubadilishwa maisha simple kama unavyofikiri. Kwa hiyo kama una huo mpango jipange. Afu kingine, wewe rafiki yako ambaye unahisi mimi namtaka, simtaki. Kwa sababu kuanzia wewe, yeye na watu wako wote waliokuzunguka, hakuna hata mmoja mwenye hadhi ya kuwa na mimi. So acha ndoto za kitoto, sawa? Na ucheze karata zako. Nilivyosema hivyo alitabasamu na kusema, kwa hiyo akili yako inakudanganya kuwa wewe ni mwanamke wa thamani sana, si ndio? Zai, naomba usikilize kwa makini, sawa? Wewe kwenye orodha ya wanawake wa thamani ufiki hata kwenye 10 bora. Wewe una tofauti na kahaba. Ile tofauti yako ni kwamba tu huuzi barabarani. Kwa lugha nyingine, wewe unauza kwa akili. Na ndio maana nilivyokuambia uwe kijakazi wangu ulikubali kirahisi. Kitu ambacho kwa mwanamke mwenye kuthamini utu wake asingekubali. Ila wewe ulijua mimi nitakuja kukutaka, ndio maana kukubali. Yo. Mimi nikutake wewe. Hivi kaka umejiangalia vizuri kweli? Hebu naomba kwanza niache bwana, niache bwana. Rudi nyuma. Hivi unaniona vizuri? Niangalie. Kwa muonekano tu, unahisi mimi naweza kuwa na takataka kama wewe? Au huo upo wako ndo unakuwa na ujione handsome? Okay, tuseme basi weupe pekee sio kitu kinachokufanya ujione kidume na nusu. Ni hicho kidali ambacho kiko kama kuku anayeumwa malale ndo kinafanya uhisani kwamba mimi naweza kukutaka. Hapana. Itakuwa hivi vijela. Kaka, hauna pesa kushtua kiasi cha kufanya nichanganyikiwe. Yaani unaona hizo hela zako kwangu mimi naziona kama hela za mboga tu. Na hivyo vijigari vyako ni matoroli tu, hakuna jipya pale. Na ujue moja tu, mimi sina njaa za kijinga, wala sijakulia kwenye njaa hata niwe kahaba kisa pesa. Ila naishi maisha yangu vile ninavyotaka. Kwa hiyo mawazo ya kwamba eti mimi nitakuwa nakutaka, siji nakuhitaji wewe, siji rafiki zako, futa. Tena kama ni ndoto kojoa. Kojoa huko huko kitandani. Yaani kojoa huko ndotoni. Ili uamke ukiwa huna wenge. Ndio ni sura lake baya. Niliongea na kutaka kuondoka, kanishika kwa nguvu na kunisukumiza kitandani. Ajabu, baada ya kunisukuma alianza yani ni kama kuifungua saa yake. Nikamwambia, we unataka kufanya nini? I say, mdomo unaenda kuniponza. Sehemu inayofuata ndio sehemu ya mwisho msikilizaji. Tutakwenda kujua yote yaliyotokea humo chumbani. Tutakwenda kujua nini hatima ya mdomo wa Zai na kiburi cha Zai. Mdoto alikuwa nami Lucas Lumba, mtayarishaji ni Rita Story. Niseme tu kwamba God be with you till we meet again. Bye bye.